Nalo baraza la usimamizi wa chama cha UDA leo limeandaa kongamano ambalo limeidhinisha maandalizi ya uchaguzi wa mashinani wa chama hicho. Katika mkutano uliohudhuriwa na Rais William Ruto ambaye ni kinara wa chama cha UDA, chama hicho kimewahakikishia wafuasi wake kwa uchaguzi ujao utakuwa wa huru na haki na utafanyika kwa njia ya kielektroniki. UDA imepanga kuandaa uchaguzi huo tarehe 9 Desemba mwaka huu. Aidha, Rais Ruto amevitaka vyama vilivyomo katika muungano wa Kenya Kwanza kujiunga na UDA japo kwa hiari yao. Pride in being the largest political party in Kenya. Honorable council members, we have a target of 15 million members by April 2027. Tunataka idhini yenu tuzungumze na wao ili tuwashawishi wale watakuja kuungana na sisi waje tuungane tuwe ni chama kikubwa cha kitaifa pamoja. Ndio. Wale wengine ambao wako na maneno tutaona vile tutashirikiana na wao. Sio namna hiyo. In the leadership of President William Ruto there is some shareholding katika uongozi wake. Na rais, wale shareholders halisi katika uongozi wako ni hao wameketi hapa siku ya leo.